Yeah, you know women. Ukusinzia kumbele jitu wade mchichi ainzo kune mwenye sana chuo. Eh, mama, manyotia. Just know ainzo banga. Ayagala kusurprising. Gwa kukula anything. That's why yasaze wasu kee umuze. Mfewe tutio. Kisibi yangu. Ene wabo, kazi wotaguma. Toso wa kumala kona mwabo. Hello, inaguma gumi. Naenga, everything will be fine. Just know. Zengenda keeping on and trying kunamba. Okay. I'll let you know. So muna iwenti wendi. Wendi wano. Pola mpola. Chikubalo, chibela wano nishinzita. Chuchuwa chino kuta. Mama nyomutu ya manjira. Ya manjira kubela nyomutu kati. Wendi wendi. Chana kunaenga. Si chana kunyo because anytime I come out. Yeah, of course. Yeah, she'll come back. Okay. Munoso ni ukuja kujua doko la ati ni kuza mbine vya angu wani mwana. Actually fine, zina foka family. Chitufu na yesi chizungi kuwele anga mwondo mwomo kube naku ya mwuri kasera anga wabitegela. Anza Mora is here for you. I know. Yeah, kati ndoza, I should get going. Wabao chai na chongamba. No, it's alright. It's alright, you can... It's okay, you can go. I can go, okay. Naye?